Nilingia kwenye lile zizi la ng'ombe. Nikakuta yule ng'ombe ni amelala pale chini. Vile wanavyolaga ng'ombe vile. Ng'ombe mwenyewe ni ananitazama. Ng'ombe mwenyewe inaonekana ni karegea aswa. Mwenye kumwangalia nikamwangalia kwa hilo jicho la uchu. Nikamtamania hatari. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji unayefuatilia matukio na mikasa mbalimbali yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii. Mbele yako tupo na mwanadada ambaye yamkini katika maisha yako pia umeweza kupitia mikasa mikubwa ambayo imekupa challenge na vile vile umeweza kupata misukosuko mingi. Leo tutakwenda kusikiliza kisa cha dada yetu ambacho amepitia katika maisha yake, na hapa tupo nyumbani kwake kama unavyoweza kuona. Tupo sehemu ya nyumba yake ambayo sasa hivi ni hifadhi yake au sehemu yake ya makazi ya kudumu, lakini ana kisa kikubwa ambacho amepitia ambacho mpaka sasa hivi mtazamaji ukiweza kukisikiliza yamkini ukadondosha chozi, lakini vile vile ukaweza kumpa maoni kwa haya aliyopitia. Chini ya section comment, yani namaanisha hapo chini kuna alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe. Ni kusii kwanza kabla tujaendelea kwa ajili ya kufuatilia mambo mengi na kama haya, basi uweze kusubscribe hapo chini, lakini vile vile utaona chini kabisa kwenye section comment utaweza kumshauri dada yetu kwa mambo ambayo ameweza kupitia. Dada, habari yako, mambo vipi? Poa. Habari ya kwako? Salama. Za kwako wewe? Salama. Kwanza tunashukuru kwa kutupokea, lakini vile vile kwa yale ambayo tumeyasikia kijuujuu tungependa tuyafahamu kutoka kwako. Kwanza tungependa ujitambulishe kwa mtazamaji ambaye kwa mara kwanza na kuona kwenye TV hii. Angependa kufahamu unaitwa nani. Vile vile angependa kujua kwa sasa hivi shughuli yako unaofanya. Kwa majina naitwa Cute Jack aka Mrs. Dilunga. Kwa saizi ni mfanyabiashara tu mdogo mdogo, japokuwa nimejikita sana kwenye sanaa. Okay. Kabla tujaenda kwenye mkasa, mambo ambayo yamekukuta, lakini kama mwanamke uliopitia, umezungumzia AKA ni jina ambalo linajulikana zaidi. Hebu tulizungumzie alafu uzungumzie kwa nini umetumia jina AKA na wewe una AKA. Yani namaanisha hiyo Mrs. Dilunga hiyo. Napenda kulitumia kwa sababu ndio jina lilikuwa limetrend sana, ni jina la mpenzi wangu ambaye tulikuwa tumeachana. Okay, mtazamaji kama ulivyoweza kumsikia, moja kwa moja tungependa tujue mkasa au kwanza uanzie mwanzo jinsi ulivyoanza kuingia kwenye mahusiano. Kwa sababu tukirudi nyuma zaidi story itakuwa ndefu sana. Hebu tuanzie mahusiano yako ilikuwaje mpaka ukafika kwenye mkasa huo, na utakapokuwa unatusimulia mtazamaji atahitaji maswali ambayo tutayajibu, tutayauliza kupitia sisi uandishi wa habari. Hebu tuzungumzie kwanza mkasa, mlivyofahamiana na mpenzi wako, mlikutana naye wapi? Mpenzi wangu mimi tukutana kipindi hicho nilikuwa nimesafiri. Nikuwa menda Dizim, amini Dar es Salaam. Katika lakati za huku na kule, kujishughulisha huku na kule, tukakutana, nikuwa nachezesha guluguru zi. Guluguru bonanza au casino? Yani bonanza zile za China zile. Kukutana, yani tulianza tu kama friend, rafiki. Sasa kwenye ulo rafiki, kwenye kujaliana sana vile nini. Baadaye tukaprochiana, tukatupendana. Wewe mchezesha maguru? Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Abdalla. Basi katika kwenda kupendana, mapenzi yalikuwa kweli, yani yalikuwa yako moto. Ila katika ule mtaa, sio unajua tena hakuna mtu anayependa furaha ya watu eh. Hebu kwanza, tayari mapenzi mlifikia mpaka kwichi? Kawaida, mjue mkishapendana sana vile hivyo, mnaona kila mtu anahisia na mwenzie. Mnapeana ndio. Kuna mpaka kabisa. Okay, first time, kabla hujaendelea hapo, unaenda geto kwake kwanza kujifunza zaidi kwamba ilikuwaje mpaka kushawishi mara kwanza ukaenda kumpa, au kitu gani kilikuvutia zaidi? Yaani kwanza ni ile siku nikumbuka ile la kichekesho.
Kwanza hiyo siku nilikuwa ninaumwa, yani niko serious ninaumwa kweli. Alikwambia naumwa au alikuwa naumwa? Ilikuwa naumwa tangia ni ana siku ile siku ilikuwa ni siku ya tatu ni naumwa yuko nyumbani najiingia kazini. Kwa nilikuwa nafanya kazi tu ya kwenda. Nafika mpaka kwao pale nje anatoka nje tu akatwa piga story wewe. Namaliza naondoka kwetu. Ingia hata na naumwa jaenda hospitali. Yupo nyumbani. Ila akawa ametumia dawa. Na nyumbani alikuwa anakaa kwa wazazi. Hapana, alikuwa amepanga. Akawa anakaa na kaka yake. Lakini huyo kaka yake alikuwa sio mkaaji sana. Yaani kaka yake ni mtu anarudi usiku hivi leo. Akarudi usiku akilala. Kurudi mpaka unakuta siku tatu nne mbele. Kuna vijana wengi mjini wamepanga, wanaishi maisha ya kwao tu. Lakini changamoto kubwa pale unapokuwa wamepatwa na matatizo kama homa, kuumwa, homa kali. Anashindwa mtu wa kumsupport. Yeye alikuwa anakaa na kaka yake au kaka yake alikuwa anakuja na kuondoka? Amna, kakake ni mtu akuja na kuondoka. Alafu ni yani ni mfanyabiashara, alafu na naye magari makubwa. Kwa hiyo ni mtu muda mwingi ni mtu wa safari. Ya, magari makubwa kivipi? Lori au mabasi au costa au taksi, gari kubwa kivipi yani? Namaanisha hizi basi. Anamiliki? Nadhani ni anamiliki kutokana na uhalisia nilikuwa nauona, kwa sababu sije kuuliza wewe, kwanza tu kuuliza anamiliki wataona udada vipi hapa, kwa nini kuuliza huku vipi? kwa hata sijauliza, ila kwa inavyoonekana ni ya kwake na ya miliki. Kwa maana amekujengea mjengo au sosi bado tutapata huko mbele. Mtangazaji amna, nitakueleza tu mpaka nimekuja. Kuna mjengo huu ni mkubwa, umeona? Alafu umeniambia unakaa wewe na dada wa kazi. Ndio aliyekujengea. Au mkasa ulikopitia ndo ukapata mazingira yote? Kutokana na changamoto nilizopitia huko ulivyopita pita ndo nikafikia mpaka hapa. Okay. Haya. Tueleze mpenzi wako. Aliweza kupata vipi? Ukampa vipi mara kwanza? Umesema alikuwa anaumwa. Ilikuwaje? Alikuwa anaumwa hiyo siku akanitafuta. Kama kawaida, usijue wa kawaida ya penzi tena. Mama sijui nini, vipi safi? Uko poa? Niko poa. Kaza safi. Mimi mama mwenzako leo kana naona sipo sawa, nikamwambia. Najua anaumwa, nikamwambia. Kwa nini? Sasa amna nana tu. Alikuwa anaumwa nini? Alikuwa sijui alikuwa ni anaumwa. Hapana. Alikuwa ni anaumwa kali. Ni sijui inaonekana unasojua kisha badilisha mazingira eh? Yani alikuwa na upwiru. Homa bana, sijasema upwiru mimi. Nikajua mazingira ulivyozungumza kubadilisha mazingira nikajua upwiru. Maana wanaume wengi wanasingizia anaumwa ili ajue anakujali. Ukienda ghetto hapo anakubali. Amna yule akua hivyo. Alikuwa serious. Yaani alikuwa ni anaumwa serious. Ila katika kufika hiyo siku ikabidi hata ninge ndani, maana kutoka alikuwa anashindikana. Akitoka anavyotembea kizunguzungu vile. Kama ingia na wasiwasi. Unajua ndo ni upenzi. Hapo ndio kabisa. Hata busu. Mabusu kawaida kwa wapenzi. Mabusu kukumbatiana sana. Romantic za denda mtu naziweza. Tangazaji, naweza. Kuna wanawake wengi changamoto kubwa inakuwa kwenye romantic zile za mahaba, yani kunyonyana mate. Wewe unaelewa hizo kitu? Naelewa. Kweli. Wanawake wengi wanakuwa ukienda kitandani na wanapenda kifo cha mende. Unajua kwa sababu gani wanapenda kifo cha mende? mtangazaji mimi sijui kwa sababu mimi sipo huko bwana. Kwamba mapenzi ufanye. Nafanya ila kifo cha mende sikipendi. Unapenda staili gani? Mtangazaji. Sawa, tunaenda kwenye story, lakini jamani, ndani ya story mtazamaji anahitaji kujua udampu ulionao mwanamwali. Yaani jinsi ulivyo. Unyama kama ni wote. Unapenda style gani? Sana sana nywe. Mtazamaji rudisha comment hapo chini. Ila tunaendelea kupiga story na dada yetu atusimulie kisa kizito ambacho I say. Unajua katika story vitu vizuri ni pale ambapo mtazamaji na director hapa mna enjoy. Hebu
tukazungumza kwamba unajua wanawake wengi wanaachika kwa sababu kutokujua mapenzi. Alafu wanawake wengi wanajiona wanaweza mapenzi. Yaani vile anavyojitazama au anajitathmini, anakuwa anajiona kama anajua mapenzi, lakini wakati huo hajui mapenzi. Mwanamke ili uweze kutambuli au kujijua unajua mapenzi, unafikiri ni namna gani ukimpa mwanaume vizuri atalizika? Unajua nini mtangazaji? Yaani kwa upande wangu mimi naona yaani ukifika ndani cha kwanza inabidi ujiachie sana. Uwe huru kiasi cha kwamba yaani ule mpenzi wako aone yaani uko huru kiasi cha kwamba unaweza hata ukatoa nguo zote kabaki plain bila kumuogopa. Yaani kitumbua njenje. Ndio maana yake. Unajua vile unavyojibana bana, sometimes mtu anaona kama mbwa kana niigizia huyu. Pengine kwangu anafanya hivyo afu kingine ndo ajichetua. Si unajua? Lakini unajua tena sometimes moja usipojichetua chumbani, yule ni mwanaume ameumbiwa tamaa. Sawa. Anaweza kaenda huko baa. Sio unajua kuna wale wanaonunuliwa, wanatafuta hela kupitia njia hiyo hapo. Sasa akafika kule ndani akajimanua vibaya mno. Kajilinua. Yaani akampa mpaka hadi wewe ukasaulika. Ehe. Wewe kama dada, wewe kama mtu uliyepitia haya mambo, umenielewa? Kuna wale mabinti ambao tayari mapenzi wanajifunza. Una ushauri gani au wanaingia kwenye ndoa? Tuwafunze au tuwape ushauri wale ambao wapo kwenye ndoa? Sababu mambo mengi umepitia, unaweza ukawashauri lakini vile vile ukazungumzia labda kwa uchache kwa yale ambao unayafahamu. Ukikaa kwenye ndoa, mume wako ametoka kazini. Umeona? Hujakutana naye siku mbili tatu hujampa. Kitu gani ukifanye ili ukitaka kumpa? Au dalili gani unamuonesha? Watu wengi, wanaume wengi wanashindwa kuelewa. Unajua mtangazaji? Kwanza unapoingia kwenye ndoa inabidi uwe una ule uvumilivu wa hali ya juu. Maana ndoa ina mambo mengi. Yaani ina vitu vingi sana. Kwanza inabidi uwe una kifua cha kuweka mambo yako ndani ya moyo wako. Yaani uwe una siri ambayo sieni kila kinachotokea lazima useme. Kila kinachotokea lazima useme, hapana. Kwa sababu ukiwa unasema tu, yani kimetokea hicho umesema, kimetokea hicho unasema, mahusiano yenu yatakuwa yanasemwa sana, yanaongelewa sana, mtachoka. Mwisho wa siku utashindwa kwa kuyapeleka, utayapeleka wapi? Alafu kingine mtangazaji, unajua ukishajua mtu mwanaume wako anavyorudi nyumbani, sawa? Ndio anarudi kutoka kazini. Anatoka kazini, kwanza anarudi amechoka. Amechoka lakini kwenye mambo yale. Naelewa mtangazaji. Kwa hiyo akirudi, by the way, lazima akute chakula tayari. Maji ya kuoga. Hivyo, yote ushamwandalia. Nimefika mezani, kuna chakula. Alafu labda kawaida sasa hivi kisasa, ni nyumba hii. Unajua kuna maji. Unaoga tu bafuni, maji moto, yote yanapatikana bafuni, kila kitu. Sio unajua nyumba yako ya kisasa. Tutoke huko, maji ya kuoga yapo anytime. Kikubwa labda dawasco, labda usio ujalipia labda maji. Lakini kama umelipia kila kitu, nafikiri oteva, maji, chakula kwenye friji muda wote time. Tunazungumzia mahaba. Mambo ya malavi davi. Amefika chumbani, amefika nyumbani. Namna gani utamtega ingie kwenye king akupatie yale mambo? Kwanza inahitaji akifika umpokee kwa tabasamu ambalo either joi kumpokea nalo. Ukimchangamkia aende akaoge kwanza, ukamuogesha tu uchovu. Unavomuogesha kwenye sasa, sio unasugua, unasugua mtoto makegete sijui. Hapana. Unamsugua taratibu. Namsugua na mali. Unamsugua. Hiyo ni desturi yako inakuwa kila siku au siku hiyo mpaka afikirie kwamba mbona leo nimeambiwa nisuguliwe? Huwezi kufanya kila siku mtangazaji. Unafanya pale panako staili, yani mpaka amisi mwenyewe siku hiyo akijua leo anaogesha, ujue leo kweli mke wangu hapa. Mpaka amefikia tu ananiogesha, ujue kweli ni una upui. Hivi. Hebu kwanza. Na nyinyi wanawake mnakuaga na upwiru? Asa kwa ni mtangazaji, sisi wanawake hatuna hisia? Unamsugua. Kisha msugua unatoka, unaenda unampaka mafuta, mnaenda chumbani unampukuta, unampaka mafuta. Kama mna nguo za kulalia sasa, unamvalisha, zile unarudi mezani.
namwandalia chakula. Kiwezekana kama unaweza hata kumlisha kwa ulimi wewe mlishe. Sio lazima kijiko. Hivi uko huko unamvalisha nguo wakati lengo lako umetargeti una upwiru. Sasa unavomuona mjomba inakuwaje? Mtangazaji, unajua hivyo vitu vina wakati wako. Unakuwa yani kitu na unajua kitu kipania sana uwezi kufanya kwa ustadi. Kwa hiyo lazima muende ashibe aweze kufanya kitu ana njaa. Utakuwa unamkomboa mkaka wa watu. Kwa hiyo pale unaenda unampa chakula, unampa kulia, kiwezekana kama unaweza kumlisha. Mlishe. Namlisha na makisi kibao kujipakatisha kwingi. Kuna wanawake wengi wanasema kwamba mwanamke kumlisha kwa ulimi ni changamoto sana. Umezungumzia na unaweza kumlisha kwa ulimi. Hebu wafundishe wale ambao hawajui kuwalisha umezao kwa ulimi. Yaani hii imekuwa changamoto sana. Unamlisha vipi wewe? Unaonekana una uzoefu. Mtangazaji hamna, ni mapenzi tu. Unajua ukishaingia kwa mapenzi, wanasema mapenzi uchafu. Kwa hiyo huwezi kuona kinyee kumlisha mtu unayempenda. Wala huwezi kuacha kula kitu ambacho mpenzi wako kala. Yes. Ewa. Safu ila kwenye upande yani kusoa kiyake hivi unaweka so utafuni sasa. Ukitafuna hapo sasa mtu anaweza akapata kinyaa. Unang'ata tu. Unatafuna unaweka tu mdomoni. Aje akichukulie mdomoni. Hivyo. Unakumempa. Unakumempa na mlisha hivyo. Yeye mwenyewe kuna namna utaona hii. Mapokeo yako tofauti. Okay, tunarudi sasa mwisho kabisa ulivyozungumza kwamba okay, ni mpenzi wako alikuwa anaumwa na ukaweza kumpa. Umeona? Ehe, ilikuwaje sasa mpenzi wako anaumwa na wewe sasa ndio unataka kumpa? Vipi? Na alianza vipi? Oh, ulisema yeye ndo alikuwa anaumwa, si ndio? Basi nilienda nilipofika ngakuta kweli yani kwaonekana ni alikuwa amechemka sana. Kachemka jana. Kweli amechemka. Ilikuwa ni malaria. Nikachukua maji baridi na kitambaa kamkanda hapa kwenye paji la uso hivi. Nikaikabidi sasa nimpikie chakula. Sio unajua tena hivyo. Nikampikia pale. Hata chakula kweli kinapanda wagonjwa jamani. Ndio hivyo nikampikia nimbembeleze yale hasa dawa atakunywaje. Basi baada ya kumpikia nikamlisha japokuwa anakula vile hivyo. Nikamwambia jitahidi ule basi hivyo kumbembeleza akalakala kidogo wastani. Nikamwambia akunywa dawa sasa akanywa dawa pale. Wakati sasa tumekaa tunapiga story hivi. Ndipo sasa ndo yani ndo sasa sio ndo akapona mgonjwa. Au wewe ndo ulimfanyia vigisu vigisu mjomba alisimama. Mtangazaji wachokozi. Wewe mtazamaji, wanawake wa moto. Hapana bwana, mimi sikumfanyia figisu, ila sema tu sehemu iliyokuwepo tulikuwa tumekali kwenda shawishi. Sehemu gani? Si ndani, ndani kwake. Ndio nakwambia sehemu tuliyokuwa tumekaa ilikuwa inashawishi. Nini? Kwani ilikuwa na zile picha za wakubwa? Hapana. Au video za wakubwa aliweka ukutani? Hapana. Yaani chumba kingekuwa tu simple, ila sasa ni vile kukaa kitandani. Chumba cha kisasa. Kukaa vile kitandani. Afu yeye alikuwa tu kavaa kaptu maana alikuwa anahisi joto. Sasa unajua mgonjwa tena mara joto mara baridi. Sasa anaweza kaa wewe unamwona wa moto lakini anasikia. Ila kwa muda ule alikuwa anasikia joto kwa hiyo kama ametoa mbaki na bukta tu. Na hapo wewe hujai kukutana naye. Sijawahi. Hujui umjui. Basi nilipofika pale nilipo alivyokula tulivyomaliza kitu kata tumekata tupiga story sasa tupo kitandani. Mimi ni ndani joto. Mtoto watu nikaanza kupunguza uzito kwa kweli siku Mungu. Nilitoa sweta. Maana unajua mimi mwanamke lazima utembee na kanga sometime moja swali. Nikatoa swali. Mtazamaji, hebu shauri hapo. Nani alikuwa mchokozi? Nani alimchokoza mwenzie? Hapo hapo nataka nikushike. Nikavaa ile kanga basi. Nimevaa kanga ndo nikapanda kitandani tukatumikaa. Piga stories hapa na pale. Story gani kwanza? Si unajua wapenzi, hili vitu tu, yani hivyo mara sijue ndo wa kwangu mimi. Yani nimekuuliza story gani kwa sababu zinaweza zikaa faida kwa mtazamaji anayesikiliza. Wanawake wengi au wanaume wengi wanakutana na wenza magetoni.
unakosa story. Mwingine ataanza kumsimulia, eh, Tom and Jerry tutazame. Sasa unatakiwa tuambie wewe story gani mlikuwa mnapiga. Kwanza alikuwa ananieleza jinsi anavyonipenda, jinsi tangu alivyoniona, hisia zake zilivyokuja kwangu. Akaeni kuna vile kunisifia, kwa katika zile kunisifia. Wewe mtamu. Ah, mtamu amenionja hapo sasa. Kwa bye. Basi katika kuongea ongea siju mara kunisifia, wewe inaonekana mwanamke mzuri, natamani nikuoe. Nitakupa kulamba bado hajaacha kugusa. Mhm. Nikaambiaje? Nikaambia sawa, mwenye na furahi pia kusikia hivyo. Na kupenda pia. Basi katika story hizo hapa na pale akafika kanisa yake. Mara kwa mwisho kudate na mwanaume ilikuwa lini? Nikaambia swali gani hilo? Wengine wanakuuliza, ajai kukuuliza kwamba umewahi au hujawahi? Unajua unamuuliza mtu kutokana na umri alionao, Kwa alijua tu umewahi. Eh. Au kipindi hicho kwa mdogo mdogo. Hapana, nilikuwa tu mtu mzima ila sio kama sasa hivi. Akaniuliza tangu mara kwa mwisho kudate lini. Kwa kweli kipengele kwa sija date muda mrefu, kaka na mwezi na ushenzi. Koli mdanganya kwamba una bii kubwa. Amna. Mimi mwanzako kitu yeye kwanza anapendaga kuwa straight kunyoka. Nimwambia tu kweli. Mimi mwanzako. Bika sina. Tazamaji, unaona kabisa kwamba ilikuwa imetolewa, imenyofolewa na vampire. Ma sniper. Ehe. Basi anaye alikuwa amenielewa. Na yeye mwenyewe alikuwa na mtoto of course. Huyo mwanamke wake walikuwa sijui wameachana sababu zao binafsi, mimi sikutaka kufuatilia sana kwa sababu yanihusu. Kumbe naye ilikuwa imeenda sana, Mpaka alikuwa amezaa nje. Nyoo hata eje imeenda wapi? Mtoto yani ni aliwahi kuzaa. Aliwahi utundu. Mtoto na mtoto. Sasa unajua mtaka. Nikajua hapo basi ilichukua mzee, alikuwa mzee. Hapana, of course. Ulivyo mzuri hivyo. Alikuwa na miaka 20 tu.